Kijusi chenye umri wa takriban miezi 7 kimekutwa kimetupwa katika eneo la makutano ya barabara ya Dodoma, Arusha na Singida katika wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Kijusi hicho kimegunduliwa leo tarehe 27 Aprili 2025 ambapo inadaiwa kuwa mama asiyejulikana alitoa mimba hiyo na kuitupa katika eneo hilo. Kwa majina mimi naitwa Bedi, ni mwanakijiwe wa CRDB. Hapa ndo mazingira ambapo sisi tunapaki kama bodaboda. Sasa nadhani ni mapema kama lisali moja na nusu. Tulishakuwepo asubuhi, lakini sasa asubuhi sana ile tumefika hatukuona chochote. Ila baadaye katika hali ya kupita mazingira haya tukaona kwamba mimi nilikuwa nimefika karibu na huu mti kama vile nimetoka kumfuata abiria kutoka kwenye lami. Ile napandisha nikaona kama kuna kitu ambacho kidogo sijakitambua kikoje. Sasa baada ya ukisogelea nikaona kama ndo nimeona ni mtu. Sasa baada ya kuliona hilo, kwa sababu ni mazingira ya kijiweni na hatuna namna yoyote wa sisi kufanya, akatokea mzee mmoja kwa jina simjui, lakini ni mzee mwenyeji wa mazingira haya. Katika hali ya kushauriana kumtafuta mwenyekiti wa kijiwe, tukaona sasa kumpa yule mzee yule taarifa alivyoiona, akapiga simu polisi. Baadaye nadhani polisi ndio wamekuja wakaja kuona tukio. Mimi mara ya kwanza kuona kitu kama hicho. Lakini katika picha iliyopo inaonekana na ni picha ambaye haijifichi, iko kwenye mfuko wa uzazi kama vile mbuzi, lakini yani ni mtu ila kwenye kamfuko chake cha uzazi. Kwa hiyo haikuwa kwenye chombo chochote wala boksi wala mfuko wote wa kawaida. Ni ule mfuko wa uzazi moja kwa moja uko pale. Kwa hiyo nikipa picha inaonekana ni mtu kabisa, ni binadamu. Kwa mashuhuda waliokuwepo waliokuja kuona, bahati nzuri walikuwa kina mama walikuwepo na wazee. Kwa hiyo anasema ni issue ya mimba kutolewa. Tathmini haraka kwa sababu mimi sio mzoefu, ila wanavyosema ni issue ambaye almost kama miezi 4-3. Kutokana na sasa unashindwa pia, kwa sababu mimi tuzungumzie kwa upande wa hofu ya Mungu, ni jambo baya. Pili, kibinadamu, kwa sababu yule kama kweli tayari shafika umri wa miezi 3-4, ni jambo baya mno, na ni jambo ambalo katika jamii, kwa sababu mimi kinavyoona, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba issue ya mtoto ni baraka. Sasa kama mtoto ni baraka, wewe leo kufanya kitendo kama kile ni mauaji. Kwa hiyo nashauri kama wadada, sio jambo jema, kweli ni jambo baya mno, ni jambo ambalo katika jamii yetu haiwezi fana, ni jambo la kukemea sana, kwamba kama imetokea la kutokea, kwa sababu kuzaa wala so kitu baya. Sasa inapofikia mazingira kama yale, kama uliweza kulitunza paka miezi hiyo sijui 3 inaposemekana miezi 4, ni jambo la wewe tu kuchukua maamuzi ya kufanya subira na kujifungua salama. Mimi bana naitwa Regan Liza. Hapa ni kijiweni kwetu hapa. Asubuhi tumekuja zetu hapa Kilo, tukaona watu wamejaa hapa. Tukasogelea hapa kumuona ni mtoto ametolewa kabisa, yuko kwenye ile maelekezo yake kabisa. Tukasogea tumuone, kucheki kabisa ni mtoto mzima, yani ni mtoto kabisa, ameshakuwa mtoto yani. Kwa hiyo katika kumwangalia pale ndo tukamuona ni mtoto, watu wakaanza kujua, tukatoa taarifa kabisa polisi wakaja wakampimia hapa, ni mtu ndo wakasepa naye. Mkubwa kabisa, yani ameshakuwa mtoto mkubwa kabisa ule, yani ule angekaza tu kidogo angejifungua ule. Ni mtoto kabisa, yani ameshakuwa ni kama sio miezi 5 karibia 7-6 hivi. Wanawake bana, kama ulishakubali kubeba mimba, wewe cha kufanya hivyo, pambana naye tumaliza. Mpaka ubebe mimba wewe uko wapi, alafu unakuja kumtoa mtoto mkubwa kabisa kama yule, inakuwa anakosea. Nacho washauri wanawake kama umekubali kubeba mimba, beba mimba yako mpaka uzae. Kutoa hapa sawa sawa wewe umeua. Yaani ule sasa hivi ule mwanamke na yeye mazima ni muuaji. Uongo jamani? Ni muuaji. Kwa hiyo wanawake, kama umebeba mimba, beba mimba yako zaa kabisa. Kama hutaki kubeba mimba, wewe kausha, usibebe mimba. Majina naitwa Mwanamisi. Ni mfanyakazi wa Capricorn. Yaani inaonekana ni mimba ya miezi 7 hivi. Alivyoona watu wamejaa, mimi nikaja nikabidi nishuhudie hapo kilichotokea. Yaani na madhara, mtu alipotoa vile mimba anaweza sija kapata mtoto. Yaani tamletea madhara makubwa sana. Na washauri wanawake wenzangu, msio mnatoa mimba, bora tu mtu uzae yani.